Mali tumefika sasa mheshimiwa rais, kwa sababu unajua na utaambiwa na watu wako ile madharau umetufanyia tulikusamea. We forgive you for injustice that you caused to us. Ile embarrassment ulinifanyia ya kuniletea James Orengo na Mutula Kilonzo na Moses Wetangula kunifundisha mambo ya kuheshimu Jubilee. Tunataka tukuambie rais, kwa sababu tuko na heshima na wewe, enda retire pole pole. Munataka rais aende retire pole pole? Nataka Uhuru Kenyatta aende retire pole pole? Wangapi wanataka Uhuru Kenyatta aende retire pole pole? Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, nataka ujue hivi, heshima sio utumwa. Ukiona tunakuheshimu usidhani sisi ni kumbavu na sisi ni watu ambao hatuna akili. Sisi tumefundishwa vizuri, lazima tutii wakubwa, na mpaka siku yako ya mwisho ya kiti hakuna siku moja ambayo hatutakutusi sisi. Lakini ile mambo ambaye hatutaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kama unatuletea Raila Odinga kuchukua kiti ya president, tumekataa. Tumefanya nini? Munataka Raila? Munataka Raila? Munataka Raila? Munataka Raila?